Bwana Yesu asifiwe sana. Majira haya neema ya Baba imetosha na Mungu wetu ametusaidia. Langu jina Ndeva Matthew, tuko ndani ya kitengo kizuri kabisa, wanawake mashujaa katika maandiko, na vile Baba Mungu alivyowatumia katika kazi nzuri walioifanya siku zote katika maandiko. Tumekuwa tunamwangalia mama kwa jina Ann, na tunashukuru sana kwa wale ambao mmekuwa mkitufuatilia kwa njia nzuri tena ya kupendeza mno. Leo hii nataka uione mambo matatu ya sala za kipekee za Ann, sala alizozitoa za kipekee Mam Ann. Sala mbili ambazo alizoomba Ann na zilikuwa sala nzuri za kupendeza katika zawadi yake aliyeipokea toka kwa Mungu. Unaposoma Samueli wa kwanza ya mlango wa kwanza 11 na Samueli hiyo ya kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza hadi 10. Ni mistari kadhaa na ningependa pia tutaweza kukutana nazo katika YouTube yetu tutakapokuwa tukizisoma kwa urefu. Lakini kwa sasa nasema zina mambo mengi yenye kupendeza. Zinaleta fikra bora nzuri na mfano tulivu jinsi Ann alivyoomba na Bwana akatimiza. Ann alisali tena kuomba kwanza kwa Yehova wa majeshi. Ndiye mtu wa kwanza katika Biblia, mtu wa kwanza katika maandiko anayenukuliwa katika Biblia kuwa alikuwa mtu aliyetumia jina lenye cheo kikuu cha vita, lile ambalo tunasema Bwana Mungu wa majeshi. Hilo ni neno ambalo limetajwa tena si mara moja katika maandiko, limetajwa mara 285 katika Biblia takatifu, likirejewa na uwezo mkuu wa Mungu kuongoza jeshi la Mungu kubwa mno, Mungu wetu na jeshi la kiroho. Ombi hili ambalo aliomba Ann, sala la pili, kwanza alimwomba Mungu alipozamia sana bila wakati, yeye kila wakati akiwa na mumewe Elkana, alimpa Mungu tukufu, alilia mbele za Bwana akiwa kule sehemu za Shilo. Kwa hiyo shangwe na nderemo zilitokea, maana Ann alipata mtoto katika njia ya unyenyekevu mwingi mno, na alimfanya mke yule aliyeitwa Penina kunyenyekea sana, maana aliona majibu makubwa ya Mungu, Mungu akijibu kwa wazi na sala zake na baraka zikiwa zinashuka na kumwandaa Mam Ann. Haya ambayo ninaona ya kwamba Mungu alimwahidi na hata kumpa mafuta katika pembe yake ya kweli. Haya alimfanya Ann kujua Mungu yule katika undani zaidi, akifahamu ya kwamba Mungu anayewapa nguvu ng'ombe ndume na wao wakaenda vitani, mwishowe vita vikawa vya ushindi mkubwa. Kiwapa ng'ombe ndume hali ya kuishi maisha ya ubora siku zote, nguvu zilizokuu zaidi. Alihakikisha ya kwamba kuna Mungu anayeweza tupa nguvu kiasi cha kuweza kushinda kila jaribio ambalo linaweza tokea mbele yetu. Wewe ndiye Mungu mwenye nguvu, kulingana na kitabu kile cha Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza. Nasema nini? Maneno ya Ann ni mazuri sana, tena ya kutia moyo katika safari, ya kwamba kuna nyakati za unabii unaweza onekana ni kama upo na kuchekelewa kunakuwa kwingi na hali inakuwa nzito, kiwango cha kudharauliwa kimaisha, kiwango cha watu kuona ni kama hufai na hauna tendo utakaloweza kulifanya, kuonekana mtu hovyo, tena mtu asiye na kitu chochote. Wanaposherekea watu, wewe huna cha kusherekea. Wanapopata urejesho watu, wewe huna kitu cha kufanya. Lakini kuna siku ambaye Bwana atakupata mafuta, na waliokuona chini wataona ukiinuliwa, walioona madharau yakiwa juu yako wataziona baraka zikiwa zinakuandama. Unapoangalia sana mambo haya, Ann anayezingatia sana na kujua yupo Mungu anayeweza tutoa katika aibu na kuketisa sisi katika viti vya kifalme. Je, kuna jambo la muhimu sana tunajifunza kwa Mam Ann sana unaposoma Samueli wa kwanza 2 mstari wa 10. Unapoangalia baada ya miaka 1000 kupita, yaani baada ya Ann kuishi akiwa katika uhai wake duniani na miaka 1000 ikawa imekamilika, mama alikuja, aliitwa Maria, mama Yesu. Pia alitumia maneno aliyezungumza Ann siku zile za kitambo. Unaposoma Luka 1:46 na 55. Hayo ni mambo makubwa sana, na sura hiyo inakupa taswira nzuri ya mambo mazuri yaliyo ndani ya Ann. Ann ni mama ninajifunza kwake ambaye anamtambua Jehova kuwa kinga, kimbilio na tegemeo, na lolote linalofanyika duniani Ann anajaribu kueleza kwamba kila kitu kina majira yake.
na majira yako yatakapofika, mafanikio yako yatakuwa yameshuka. So usiangalie hali unayopitia leo ukaona ni ya milele, itapita, na kuna wakati Bwana ataleta kicheko. Jambo ninaliona kwa Ann ni moja, hakubadili sala zake. Kila alichokiamini kilitendeka, na hayo ndiyo aliyo maombi yake, ya kwamba Bwana akinipa mtoto nitamleta madhabahuni afanye kazi yake, na ndivyo Ann alivyofanya. Tusibadili zile sheria tulizoziweka wenyewe ama maneno tuliyoongea baada ya Mungu kutufanikisha, alafu tunaivunja nadhiri tuliyoiweka. Kumbukeni nadhiri mliyoweka na Mungu, na mwishowe itimizeni nadhiri ile kama Ana alivyofanya. Maana baada ya kuzaliwa Samueli tulipata watoto wengine 7 wazuri tena wa kupendeza, tena jina la Baba likainuliwa milele. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Nambari yetu ya kusimama kituo hiki kwa ajili ya kutufanya kusalia hewani daima ni till number ambayo ni 45 61 46 8. Neema ya Baba iwatoshe mnapoendelea kusimama pamoja nasi. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii na Mungu atawabariki sana. Mathew Ndeva ndio jina langu, kitengo kizuri kabisa, wanawake mashujaa katika maandiko. Na nasema nini? Karibu popote ulipo, na Mungu awalinde, awatunze na awatende mema zaidi. Nasema asanteni sana tunapoendelea na somo hili. Bwana awape neema na ushindi kabisa kila kuchao. Amen and amen.